Hello, cha pombe ndio jina la movie. Sterling wetu akishakuwa amekunywa kalinia, akishakuwa yuko chakali endo anakuwa anafanya shughuli zake. Leo piga. Mpiga kikisha anadondoka. Wajinga. Anafanya jimbo na anakwepa. Ngoja ni washusha wajinga. Kunywa piga bobo. Kabotelo. Iko mendeni mkalale nato mbago wangwangwangwa limewa lakini melikosa mimi nikishalewa wewe ulokuwa juu ushuka tuja tuongee ufikiri anafanyaje yule moja nini wanzukie au matafuta kali hiki yuyu kukwani anafanyaje jamani. Ngoja nipite huku wajinga nimekwepo.